Kufuatia mabadiliko ya tabia ya nchi, hivi karibuni ushirika wa kilimo cha umwagiliaji Ruvu uliopo katika halmashauri ya Chalinze mkoa wa Pwani wilaya ya Bagamoyo ulipata majanga baada ya kimbunga kikali kupiga eneo lao na kuezua paa la nyumba ya mashine inayotumika kwa ajili ya kusaga na kukobolea mchele. Mwandishi wa habari hizi ameshuhudia paa la nyumba hiyo zikiwa limetupwa pembeni kabisa na baadhi ya mashine zikiwa zimefunikwa na mifuko ya plastiki kuepuka kunyeshewa na mvua. Zaidi, mpenzi mtazamaji, ambatana nami katika hii clip ndogo ya video ambayo nimebahatika kuipata na nilizungumza na watu mbalimbali waliokuwepo katika eneo la tukio ili kujua athari kiasi gani zimepatikana. Naona hapo katika eneo ambalo mabati yalipeperushwa na kimbunga. Mimi jina langu naitwa Richard Paul Mkinda, jema maarufu mchungaji. Lakini mimi ni fundi wa kazi hii. Maana ilikuwa mvua ya upepo iliyezua paa hili likakatika mbao zote zikakaa chini. Kwa hiyo wewe ndio mhandisi yani? Mimi kwa hali hii ni kwamba ilitia huzuni sana Chauru, hasara ambayo hatujilemea kuifanya. Tukaona tu kwamba ghafla tu tumeona kwamba jengo limezuliwa likakaa pembeni. Kwa hiyo tukaona kwamba hakuna kazi nyingine, tuanze kuhamisha ambao zipo na mabati, tuahifadhi store huku tukiendelea kuingia kwenye gharama zingine kwa mafundi. Kwa hiyo tunaomba wadau wote wanaona hii hali iliyotokea hapa, tunaomba tutiwe nguvu kwa sababu kilimo ndio kimeanza, hatujafika popote, lakini ndio janga lingine limeingia ili ambalo hatukutarajia. Watu wenyewe wanaita majanga ya asili haya. Labda hapa mistake ilikuwa kitu gani mpaka hili pale kanini? Kuna pale kosiwa wapi labda mtaa? Hii mistake ya hapa wakati wa mistake yake ni kwamba ni hali tu ya hewa ya kimbunga, kwa sababu mabadiliko hali ya hewa. Ni badiliko hali ya hewa kwa sababu sio hili wakatika tu, kuna miti ilikatika. Kuna mwalbaini umekatika pale, kuna mkaratusi umekatika pale. Ukizungumza kwamba labda mistake ya mafundi, sio maana yake, sio hiyo. Ni hali ya hewa tu, kwa sababu upepo uliokuja sio wa kawaida. Ajali haina kinga. Asante mzee wangu. Kwa hiyo tukisema kwamba sijui mafundi wamekosea, sio kweli, ni hali ya hewa tu. Hata ungefanyaje, lazima inaweza ikatokea jambo kama hili. Mimi naitwa Abdalla Mohamed Mbango, ni mkulima mfereji wa 77711. Kwa kweli matatizo yaliyotukuta sisi hapa kama siku tatu nyuma ya hali ya hewa, kwa kweli upepo ulikuwa ni mkali sana. Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio upepo kwanza umetoka umetoa, lakini sisi wenyewe vile wanachama tunashukuru kwamba tumetoka salama. Vipi labda sasa hatua gani mtazichukua? Naona hapa kwenu hapa miti ipo michache sana, ile kama ndio chanzo cha upepo kupata free pass ya. Upepo maana kwamba sio kwetu sisi peke yetu, kwa sababu sasa hivi wanachoma mikaa. Kwa wanachoma mikaa maana kwamba wanatuzunguka kwenye eneo la kwetu sisi. Kwa hiyo moja hapo inasaidia vile vile upepo kupata chansi ya kusambaza kutoka kama hivyo matatizo yalitokuta. Kuleta maafa. Kuleta maafa. Labda kama mwanachama wa Chauru, una maoni gani labda? Mimi maoni ya kwangu mimi labda zaidi yani tuseme tupande miti, tuendelee kupanda miti. Sio lazima la kutunza mazingira. Yani kutunza mazingira. Mazingira vile vile, mvua vile vile na sababisho vile vile. Kama haiji kwa sana, lakini mvua inatakuja kwa mpangilio. Kwa kama maana kwamba tulizunguka huko wote tulizungushwa na miti. Kwa kuzunguka na miti sema ndio hivyo, kwa sababu tayari tushaingia tena hata kukatakata miti na nini, ndio kama sio umetoa asili hapa tulipo. Kwa hiyo mmepewa mfano kwamba nini cha kufanya baadaye kuzuia hali kama hii tena, maana kwamba hali kama hii hapa ni zaidi ni kupanda ni miti. Kuna ziada kakuwa? Ziada hamna zaidi hapa. Hapo huwezi kuilaumu serikali, sababu serikali wao ni sema kusaidia, lakini upepo au nini hayo haiwezekani. Kama wenzetu nchi zingine wanapata na maafa kama hayo, basi sisi kwetu sisi na vivyo vyetu kwenda kujilinda zaidi ni kupanda miti. Yaani kama vile wamenyanyua alafu ukaingizwa, unaona pale pale kuta alake hapo kwa ndani kuna nani pipe hizo juu. Kwa hiyo ilikuwa ni upepo aina yake? Ilikuwa ni upepo aina yake, yaani ile ni kama kisulisuli malaika ulikuwa unazunguka. Na kwa hali ya ndani ikoje labda? Hali ya ndani kwa kipindi hicho, kwanza maji yote yaliyokuwa yako huku yalisukumiwa ndani. Na ndani kulikuwa na mchele, kulikuwa na mpunga, watu walipokuwa siku hiyo
bahati nzuri tunashukuru Mungu kwamba umeme ulikuwa umekatika. Mm-hmm. Sababu system yote ndani iliharibika. Nyaya zilikatwa, nini, kila kitu. Kutokana na upepo huo. Upepo na maji yameingia. Kwa watu baadhi ya watu walipata hasara sana ya mchele, manago alikuwa. Kama tani ngapi labda ambazo zilizaza kazi? Kama tani 10 hivi zinazaza. Sasa baada ya hapo labda kuna hatua gani ambazo mmezichukua? Baada ya hapo nitumeleta wataalamu wanaendelea kufanya tathmini. Hmm. Lakini kwa haraka haraka tathmini ya kwanza ni kwamba paa hili kuna sehemu ambayo tutakuwa tunabadilisha, tunaongeza nguzo. Hmm. Lakini pia mbao ndio kama hivyo mnazoziona tunaezeka tena. Uharibifu tunakisia kwa sababu wataalamu bado wanaendelea. Tumeona tufanye haraka ya kwa sababu mashine iko ndani, lakini thamani yake ni kama kwenye milioni 40 mpaka 45 ambazo tayari hasara tumeona. Ukijumlisha na mchele ambao umeloa ukijumlisha na mchele ambao umeloa unaweza ikazidi hata kwenye 50. Okay. Ni mjumbe wa bodi wa Chauru alipokuwa akitoa ufafanuzi kuhusiana na janga hilo. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Beni Komba.